nikiogia kumwa Jehova umtangulie Jehova teko wa kumtongo anene mahusia yako ufalme aliye kwenda kwa kumwa na vile Jehova ungetaka sisi tusikie Jehova nolonge leyo twengo mwana maana sisi ni ubonge tu Jehova tuombe yule mwana tulio tataka Jehova tuomba utuonene nasi tuombe ya wana nile na yeye tuombe Jehova utusaidie na tuumbike mwana ni tuteni ni yakombeka kupitia neno lako kupitia kiungo yako na kadri ya mapenzi yako tuikale kulingana kwenda kwa katika jina kuu Yesu Kristo nitwaje na neno Yesu Kristo tuombe na hata kushukuru tuombe na kushukuru tuseme amina ili wabe tuye amen Mungu akubariki. Gaya kuradhime. Huyu ndiye mke wangu. Ushirike mtumia wa Reverend. Nataka kuwakaribisha katika kipindi cha haki ya mwenye haki. Nienda Mungu wako ugenide yu wa kipindi kia kutingu wa mundu mutingu. Awamu ya ine. Itinagia kana. Asante kwa wale ambao wamekuwa kilipelekana pamoja nasi. Nwe gani ugo wale makure kama kituwana na mamuna ime. Majina yangu naitwa Reverend Samuel Mudhiendi Rangu. Ritu wale akenda wa Samuel Mudhiendi Rangu. Wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Tumekuwa tukikuja kwenu. Tukure to tulioka kure ime. Kwa majuma matatu ya lio pita. Shumye ila tuigirete. Na pia siku ya leo. Ona mudhenya wa mudhi. Tunataka kukuletea neno la Mungu. Tunenda kumuletea kiyo kianga ime. Katika program ili ambao tumekuwa tukiendesha pamoja na wewe. Deyo program ula tukure to tukitua lidania mamona. Kwa haki ya mwenye haki. Mutingu wa mudhu mudhi. Ina maana ya kwamba mwenye haki hulia na Mungu usikia. Ugone kuga mundu mutingu niuriragana ngai akamwigua na kilio cha mwenye haki huguza Mungu na kilio kya mundu mutingu nikivutagia ngai tukienda katika Biblia twalinde kwa kirikalero na tusome wengi waliomlilia Bwana na tukithoma ndege ya mali kaina kwa Biblia Bwana magikaina kwa Bwana na Bwana alisikia kilio na Bwana yakiwa kilio Yesu alilia tapenzi ya kirena Bwana akasikia kilio chake Bwana yakiwa kilio yake Jefitha alilia Jefitha kirena Bwana akasikia kia kilio chake mwana yakiwa kilio yake ana waelikana ana waelikana alilia akilia bwana akasikia kilio chake mwana yakiwa kilio yake Samson wakati alimolewa macho Samson alikilia kukura macho alinyolewa nywele zake na nywele zake kenyo alimlilia bwana akilia mwana bwana alisikia kilio chake na mwana yakiwa kilio yake na wewe siku ya leo wanao mwenye waumudi bwana atasikia kilio chako mwana ni yakupa kilio yako kitu ambacho kitahitajika ondoa uraba talikana ni usikate tamaa ni kaone dunia usivunjike moyo uwapengero katika Zaburi 40 ndio wala primera wena Daudi anasema nilimngojea Bwana kwa subira Daudi alitetere Bwana alitetereye na akaniangalia na kiafijomereria akainamia uso wake akaenda ndio ndio wake akasikia kilio changu akaenda kilio yako ina maana ya kwamba ongele kuga kirele baada ya Daudi kungojea Bwana. Daudi alikana wetera Bwana ni. Dali kungojea kwa subira. Na awetera kwa kirenye. Kwa Biblia. Ngai wa kirekane. Usikia kilio. Noe mshaka kirelo. Aliambia Musa. Aile Musa. Nimesikia kilio cha watoto wangu. Nime kwete kirelo kia shenesi ya kwa. Ambao anateswa na Farao. Are marado imwele Farao ni. Nimesikia kilio chao. Nime kwete kirelo kiao. Nimeona masungu kwa yao. Na mbona kwenye mara kwao. Sasa narehu ninakutuma kwa Farao ninakutuma kwa Farao ende waambie Farao ndio mwere achilie watu wangu arekeli ya ndoa kwa jioni ya leo kiboe kwa mode na usiku wa leo na tukua mode neno ambalo ninakuletea kiwa kiendelea kuletea ni kwamba kilio chako yote kilio yako Bwana amekisikia Bwana ninakwenda machozi yako hayo ni maku Bwana yuko tayari Bwana niwewe rejea Na ndiyo Daudi akasema Nike Daudi ya miaka yangu yote miaka yako yote nilimgojea Bwana tetere ile mwadhani na nilimgojea kwa subira na tetere na ukirelea naye akasikia kilio na kakenda kilio yako akaja Mungu akanitembelea akioka akijerea akanipandisha na aketi kwa kodogeria akanitoa akenduta katika shimo la uharibifu ili mare ya wana wake katika utongo wa utelezi ni wanda kare yoteleru akanisimamisha akenongamia miguu yangu juu ya mwamba miguu ya magoro mako yoreye higa simarisha na akiwa ndani ya sabu makia makwa isikize mtu wa Mungu ikirejea mwendo wa gai wakati Bwana akija kwako wakati jamaa mwana leo kwa kwewe uso wako umekuangalia unaoona wakeo
Sisilete kilio, kalete
maisha yako asubuhi yako kerokoge yako na ifike leo kerokinyo moje katika jina la Yesu sei wale kwa Yesu Bwana nakuinue Bwana nakutegemea Bwana nakuinue Bwana nakutegemea Bwana nakuheshimishe Bwana nakutegemea Bwana nakuheshimishe Bwana nakutegemea wiki hii dunia yake na mwezi huu wewe na mwaka huu mwaka Bwana akufungulie Bwana nakutegemea na kwa baraka aliyokuwa ametupwa leo tete amebali kwa makiru leo bali kwa makiru waambieni waambieni Daudi akauliza ni akeria ni nani amesalia ile kotigalete kwa nyumba ya Daudi ndio nyumba ya Daudi muonyeshe rehema za Mungu na muonyeshe mashanga hiki hii jumla yake mwezi huu na mwezi huu na mwaka huu na mwaka huu pokea rehema za Bwana amokea mashanga kule ambako ulitupwa na kumwona tena asikuende Kuya makuli fichwa Kuya sikuende Waliona kama liona kama mesau Waliona kile za kotetwe Waliona kikumbukwa Waliona kile kujikanwa Waliona kiletwa Waliona kiletwa Katika meza ya mfalme Waliona meza ya mwema kini Kama vile Mefibosethi alifanya Waliona Mefibosethi alifanya Alitolewa leo debari kwa makiru wa mieni Alitolewa leo debari kwa makiru wa mieni Akaletwa katika nyumba ya mfalme Akaletwa nyumbari ya mwema kini Bali zote ambao zilikuwa za Sauli ndio sheria ya Shia Sauli ikarejeshwa sheria ya shoteko na mlingine na mwenge nyumba yake nyumba yake dhambi haitalipa kodi kero mafikale leo Bwana akikuonyesha uso wake Bwana niakumbuke wako Bwana akikukumbuka Bwana niakumbuka chochote kilichopotea chochote kile Bwana anakirejesha Bwana shoteko Bwana anakirejesha Bwana shoteko Bwana anakirejesha katika jina la Yesu wewe kwa Yesu jioni ya leo kimeke mwili ninatabiria nikolea radira chochote kilichopotea kila kiondo kile sasa kianze kutafuta njia kiamini ushaje tena ya kukua locket mahali ukiamini ushaje kuriole katika jina la Yesu wewe kwa Yesu chochote ambacho kilipotea kila kiondo kile na ni jambo lenye haki na ni kama mwadhiki aanze kukua locket kiamini ushaje hali uko Ninakutangazia rehema za Bwana. Tashangai. Ninakutangazia. Ninadelela baraka za Bwana. Ninakushangai. Mungu wa mbinguni. Gai wa matine. Aliyekumbuka Daudi. Ole walikalia Daudi. Akakumbuka wana wa Israeli. Akini kana shana cha Israeli. Akakumbuka. Akini kana Samsoni. Samsoni. Wakati maadui walikuwa wanataka kumaliza. Ninakushangia mangi te komunia. Huyo Mungu. Gai wa roshio. Akakumbuka. Akolinikane katika jina la Yesu. Nitwagelea Yesu. Nataka niunganishe imani pamoja na wewe. Niende kwenye tabia wewe kama mwanawe. Ukiwa kwako nyumbani. Wewe kwako mshi. Ukiwa unapika. Ukorona koraduna. Ukiwa unavaa unapava. Valisha watoto wako nguo. Ukorona kushanisha kula kila mtu. Pengine umeandaa chakula. Ndio wale yote hiyo. Pengine ni kula unakula. Pengine kule orale. Na unauliza. Orale. Kilio ni mpaka lini? Pengine ni kuunganisha imani yangu pamoja na wewe. Nenda kubatika wewe kichwa wangu kama mwana wako. Pengine ni kazi yako. Pengine wewe wako. Imeonekana kama hakuna tumaini. Inaonekana tukutenda kiregelelo. Imani yako na imani yangu. Kwenda kiregelelo kulinda hii. Imani yako. Wewe kichwa wako. Na imani yangu. Na wewe kichwa wako. Sinaweza inua mlima. Nosha aliye kirema. Katika jina la Yesu. Letwa nila Yesu. Nataka uamini pamoja nami. Nenda wewe kichwa mwana wangu. Kama mimi ni imani. Wakona nena wete kio. Na wewe uko na imani. Na wewe na wete kio. Tuamini ya kwamba. Kwete kio. Bwana anakukomboa. Mwadani yura kumbwa. Katika kilio. Kumba kire kwe kire. Ambacho umekuwa ukipitia. Kilio kwa toki mitu kio. Katika ndoa yako. Teju wa kipo kato. Katika nyumba yako. Teju wa mwishu wako. Katika watoto wako. Kwa shana shiako. Katika kazi yako. Kulewela wako. Kilio kisisikiki tena. Kilio wa kipikana yu kire ini. Shika imani yako na yangu. Wacha wetekio wako kuna wako Baba katika jina la Yesu Baba leto ni na Yesu Kama msikilizaji wangu akiwa nyumbani Daiga mudikirelio wako pale wa mushi Unajua jina lake Ni umushi na leto yake Imeandikika ya kwamba
Kwani kichache mwanamke anaweza sahau na mtoto aliyezaa. Mtumia mwali ndio ni mwana wa shariti. Lakini wewe Mungu, no way guy, hawezi sahau na sisi. Tumkini gani ndio hivi? Wengi wetu aingia yetu. Maskini sasa wengi wetu aingia tu adikere. Wamekuwa wakilia. Makoleza makelele. Wamekuwa wakiomboleza. Makoleza magesha kaya. Wamekuwa wakichekelewa. Makoleza makelekelewa. Baba, mwafani, wafute machozi. Magire maiduri. Na katika jina la Yesu. Na leo ni Yesu Kristo. Watoe katika shimo. Mabitadhiwa rima. Watoe katika utendezi. Mabitadhiwa utendezi. Na wapande. Ndio kama tuingie juu ya mwanga. Ingoria hiyo. Baadaye shoke. Weka wingu mpya. Weka rembo leo katika vichwa vyao. Then watu mtoa. Mahali ulipo. Uliore. Katika nyumba yako. Kwa nyumba yako. Katika kazi yako. Kwa wewe wako. Katika biashara biashara yako. Pokea wimbo mpya. Apokea wimbo wero. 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 Ninakubariki. Ninakuradima katika jina la Baba. Nitoireve na Mwana. Na Mwario. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Tuomba na kuamini. Tuomba na tuendikie. Amen. Amen. Walio kanisani. Rema kanisani tunaweza inua mikono yetu. Nakukiria mwako maitu na tuage walio nyumbani. Nigeza toto toke kwaheri kule arema mishi. Mikono yetu pamoja. Nakukiria mwako maitu na tuage walio nyumbani. Kumeleka arema mishi tumeleka kwaheri walio nyumbani. Kumeleka kwaheri na tuambie. Na kumeleka Mungu wa rehema. Gai wanta. Mungu wa baraka. Gai wa kiradimu. Awabariki. Amaradime. Nisikize mnikimalizia. Tikiriria tukiriria. Nataka kuwashukuru nyote. Ngrete ndende kumshukuria gado. Mmekuwa mkisimama na program hii. Ndamo kwa kama kirongama na program wenu. Ambao mmekuwa kitu gharimu pesa. Ndikora tuti tupotrapia kila wiki. Wakiumia. Na ili tupate kukufikia kwa nyumbani. Ndikora tupate kukufikia kwa kumoshia. Tuko tayari kupokea msaada wako. Nibarete kwa kila hoteli wako. Wale ambao wamekuwa kitutumia misaada yao. Ndamo kwa kama kitutumia hoteli wako. Tusaidia kulipa program hii. Na kutendelea kulipa program wenu. Bwana awabariki. Mwadhani ya mwadhani. Nataka kulishukuru kanisa la FGCK Kiriti. Wala ushukuru mgado kanisa wa Focus for Churches of Kenya Kiriti. Wa kigarimika pamoja na sisi. Hali hapa kule tuma kigarimika pamoja na sisi. Nataka kuwashukuru wazee wa kanisa. Wala ushukuru mgado adhuri ya kanisa. Mzee Benjamin. Uri Benjamin. Mzee Sam. Mzee Mbuduli Sam. Mzee Dennis. Mzee Dennis. Na mzee Kariuki. Na mzee Kariuki. Na pia mashemazi. Pamoja na mashemazi. Na kanisa lote kwa jumla. Na kanisa wote. Kwa vile ambavyo mwesimama na kanisa hili. Ya buru kamete na kanisa wote. Na program hii. Na program wenu. Ya haki ya mwenye haki. Ingua mwondogoti. Pia tunataka kutoa shukurani zetu. Wenda ushotengalo. Kwa Bishop Mureithi. Kwa Bishop Mureithi. Na mke wake Kere. Na mtumia wake Kere. Na wazee wote wa Gatunduri. Na doing all the other Tunduri. Ambao wamekuwa kisimama na sisi. Arema kwa kutoka kwa maana hii. Katika program hii. Ndio wa program hii. Mungu awabariki. Gai awamuradima. Mungu awatende mema. Gai arabu kama mbele. Takakunganika pamoja nami. Wanapinga toba ni pamoja na hii. Kuambia ya kwamba. Na kukumera. Unaweza kututembelea. Na mtosherere. Katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya. Ndio wa kanisa wetu wa Full Gospel Churches of Kenya. Kiritile town. Bara kiritile town. Baada zetu ni kama ifuatavyo. Baada shetu italio. Tunaanza saa 2. Kama gari ndio maombi mpaka saa 3. Mambo ya kijana ile tu. Saa 3 mpaka saa 4. Na ile tu kijana ile tunakuwa na worship. Tuko kwa tuna kuna na ile. Saa 4 mpaka saa 4 na nusu. Na ile kijana ile na nusu tunakuwa na Bible study. Tuko kwa tuna kidogo kia kile pale. Tuna wetu dada yetu Karo. Tuna mwarai yetu Karo. Ambaye amekuwa kituongoza na kutufunza katika kitabu cha Ufunuo. Ule kwa tuna kidogo bide de ile wangu kwa kuburudia. Karibu usikie matokeo ya kitabu cha Ufunuo. O kanigeza wewe maombi rada ile wangu kia kile. Kutoka saa 4 na nusu mpaka saa 6. Ibada yetu kwa waidi. Mungu awabariki. Gai aramuradima. Nataka tena kusema asante. Nienda kuoleke kubwa ndewega. Nataka kusupport program hii. Ongeza kuwatera program wenu. Ya haki ya mwenye haki. Udimbo wa mtumishi. Unaweza tutumia fedha zako. Nataka tumbere biashara yako. Kiwango ambacho Mungu atakusaidia. Kulinga na nomo tiranga ya wabu teria. Katika nambari yangu ya simu. Then one number ya record ya dimo. 0-7-2-6-2-4-6-2-0-9. Ukituma fedha zako. Watuma biashara. Zitatusaidia kulipa. Igato teria ya kulipa. Program hii katika.
katika televisheni. Programu hiyo ndio ya televisheni. Pia nataka kushukuru mke wangu Jane. Na kushukuria baada kutumia kwa Jane ambaye ametembea pamoja nami. Yogesha nje pamoja nami katika huduma hii. Ndio tukatoi kwa miaka 27. Miaka 27. Mungu akubariki. Gai arokuradima. Mama umekuwa mama wa ajabu. Kuleta wewe mtumia wa magegani. Umesimama na mimi. Kabete pamoja nami. Wakati napatikana wala wakati sipatikani. Ndio maana na mimi ndio maana tutakuonekana. Mungu akubariki. Gai arokuradima. Mungu abariki Shalom. Yara la dimasharo anapofanya mtihani wake. Akika kigerani yake. Mungu abariki Stephanie. Gai aradi maimane. Gai aradi maimane. Birga na Birgai. Na Birga mama na Birgai. Kwaya kiretire. Na kwaya ndia kiretire. Na worship team. Na worship team. Na pia ashes. Mamwena maasha. Shalom. Shalom. Tuonane wiki ijayo. Tuonane kiundo yoko ite. Kati kama huu. Ipino tarere. Saa mbili za jioni na nusu. Gai ngere na nungusha kibuwae. Paka saa tatu. Jine dai wetu. Unaweza tune kwa YouTube. Notoje ni wa YouTube. Na utatukuta huko. Noga tukora ku. Mungu awabariki. Gai aromoradima. Shalom. Shalom. Peace of God. Dai wankai. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Bwana wabariki. Tuonane wiki ijayo. Tuonane kiuye kiu. Wakati kama huu. Mabido tamaya. Thank you. Ndwe. Tumemaliza program. Tuwathiria program. Nataka kuwa shauri jambo moja. Nita kumwena mwendo mwe. Kama huku umetoa sadaka yako. Mwendo tite sadaka. Unaweza lete sadaka yako. Sadaka yako. Na jambo lingine. Mwendo. Tulikuwa tumesema ya kwamba leo ndio tutaona our pledges. Mwendo ito mwende. Alia matapa tako tulete pledges ya wa. Mwendo lebeba pledge yako. Mwendo lete pledge yako. Unaweza kuja uone saa. Mwake umone. Na utalipa pledge yako. Na ndio kulipa pledge yako. Baadae viongozi wa mama wabaki. Kongoli ya tumia masoki matiwa. Na youth wakutane mahali wanakutananga. Na youth masema ni prama sema na gia. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Kaya mwe kama wanubenga na mwana adime. Amen.